ไซอาซาสุบิริยาปาปานาน้าคุณยานังกี้ยาปูคนดาชุกวานี่นี่โซซีเอ้ยอาตาฟุตาคุเบรีพี่อะคุเบรีไอ้สุบิริยาปาปูมาไซปานาโตกะเลวะบาบาตาตุกะมุนราสิบุยตาบุกะไอ้เกเรจี้ยาคุตุยปานาอีอาตาสุบิริยาปูมาไซปานาโตกะมาไซอาซามาไซเลเตนี่นี่นี่ชุกี้ยากูเลมุกาเตนี่นี่คาเตเอมุกาเตคัมมาตาคูตาคาเตซาวาตาเลตาคาเตอีลาพานาโตคามาไซอังกาลิอาปูเอมุกอมรันอีวิจานาไนบาพาวาวินโดเอคอยูพานาโตคามาไซลินจีลินดาเวซูริมาไซนาคูยาซาไซบิมาไซลูซูซาตาควาชารุดีอามุทอนโดคาจุมบานีอามากุนามุนาโซโกโลอาบีโกลปันนาวิซาโกลปันนาเวคัมมานาตากาโกลเลเตเช็คเนเช็คเนเอซาวาเวเลเตอาซาเอ็มเต2เฮนาควาจีโกยาคุนีกีลาคิตุนาตากามาไซมาไซเกตุมินดิเนมาไซคุนาบาบาอีเรคุยาจานาอีเรลิเทงเนเตไอีนีนีไซติมิไรเอคัมมาตาคุยาคาปลายังโกอีเปเปซาเกApo tapungwa hivyo kuna salasini hapo. Taipa efu kumi, masai. Hapa, nakonyesa hapo. Kibonyesa hapa hii, nakoka hapa. Kwa hiyo nampa efu kumi nyingine baku zangu. Sao masai? Haya kuwa. Masai, nataka lamba-lamba. Haa, nasikia lamba-lamba hiyo.Kama nakuwa vile toto ya kike na nini, Masai na nyonya ziwa. Utaki? Jinga sana Masai. Nani? Sikusiki Masai. I'm going to go to the house.Masai. Yeah. Twende undoke muda na kuisa Masai. Bossi. Ngia kwenye gari Masai. Bossi. Mbona ilikuwa nahangaika na hii? Mlikuwa nahangaika na hii imesharoa. Ayaya Masai ta. Imetoa hii. Wewe naona njia sima. Masai nangua gia boxi. Naona? Nangua hii, Masai. Wewe nimeangua, naona njia sima, nashikilia, nafanya. Naangaika wewe, naona pale naona pale kuchomwa. Mechomwa yore hii hapa. Sasa nani kwambia ngoa hii, Masai? Nimeona njia sima naangaika kutoa hii. Shalalamika kwako naangaika mimi Masai hii, gia ndio naendesha hii gari bana Masai. Naendesha si wiko hii usukani hii ya kuendesha hii. Ah.Masai jinga sana Masai. Masai Swahili na liba. Hii Masai Swahili tu. Nangoje gia, nangoa gia tatembelea nini sasa? Hii natembea na mkuu. Mino. Sio hiyo tairi. Hii nafanza. Hii kama nasukuma naeka mbili gari nangoa. Kama naeka tatu na changanya mwendo moja. Hivo. Nini nangoa sasa Masai?
Sasa nilikuwa nahangaika njia sima wewe nafanya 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 na najaribu pale kurua maji nimefuta nimefuta naona meroka. Masai yani nafikiria sababu gani nikupe wewe Masai toi rongo macho. Naleta ujinga sana Masai hii sasa kundi na haini bada haini mei kune he. Eh? Yeah? Jinga naleta jinga katika gari yangu Masai najua gari mimi napewa zawadi na sombi. Nangoa gia Masai. Masai ovyo sana Masai. Gia hii. Hii sio kiabu. Unaona wewe na hangaika tu. Nimesha toa. Sasa tatoaje? Hii gari itatembea vipi Masai? Naweka tu kule twende. Taweka itawe najua hiyo navuta na ngoa nyaya zote naendesha gari yote ngoa Masai. Nini jinga Masai? Hii kikwa hii kikwa Masai hii nakula sana goro hii. Masai naribu gari gari napewa zawadi Masai napewa zawadi na sombi. Hai natoa gia Masai nini nafanza sasa Masai? Sichungulie tena gari yangu. Sasa sikia Masai. Ndio. Wewe nataka kazi pa nataka kazi. Mimi kasi nataka ndio maana mimi nakata kama bosi nikiona hapa ina feli. Naongeza nachoongeza tu. Nikishachoongeza pale nafanya kazi na kwa vizuri. Sina kama hii inakuwa nahangaika nahangaika naona bonda kutoa. Sasa sasa hivi tafanya kazi miaka hii mbili. Mimi nitafanya ana sara. Eh? Ye, pana lipa wewe sara. Hii najua thamani yake Masai. Hii gia nafanya gari napeleka hivi na kwenda narudi reverse hii Masai. Sasa wewe na ngoa Masai bila tambua. Nini pana uliza Masai? Ni nuri te mimi gari yangu inangoa gia. Nani talipa hiyo? Alipa huko. Miaka 2 tafanya kazi. Mimi nitafanya hata miaka 10. Miaka 2 tafanya kazi. Kishamaliza unaondoka bila kinywa gongo. Jinga wewe. Mshahara haitapata. Pana pata sala na kishamaliza miaka 2 hiyo naondoka pana sala. Basi bosi wewe chukua. Jinga sana. Mimi nakwenda wewe chukua tu kitu yako hiyo. Hiyo mali yako pana taka mimi tena. Naleta jinga Masai. Nini? Twende sasa, twende. Naenda na nani sasa Masai huyu? Nakwenda na nani? Nenda mwenyewe. Nenda mwenyewe. Hii gari yangu hii sasa nataka hiyo utafanya kazi miaka 2. Pana pana pesa. Pale sina pana pesa. Ngoja roki milango yangu. Jinga sana. Acha lango hiyo Masai. Acha lango hiyo. Acha lango Masai. Njoo saidia nyanyua kioo. Wewe Masai, toka huko. Ah njoo shika kono huko kioo hiyo. Nyanyua juu, pandisha. Naloke gari yangu. Hiyo mali yako miaka 2 itafanya kazi bure.